Habari njema kwa Wakenya wote. Taunenelil, kawatenelil, ogero, ayaichelelash. Ni mwanzo mpya katika nchi yetu. Na mimi kama Mkenya halisi, nimechukua hatua ya kujiandikisha upya kama mpiga kura. Anyone above the age of 18 who is by law allowed to participate in the election, this is your moment and this is your chance. So please be part of history making and seize the opportunity and go out there in big numbers to register yourselves. Ero ya matu koma ito, mashokyo takia beledia. Wa Kenya, mimi ni Alan Aro. Kama muimbaji wa nyimbo za kidini na mkristo, nimechukua hatua kujiandikisha kama mpiga kura. Pia nawe, jiandikishe kama mpiga kura. Kura yako ni haki yako. Ningependa kuwaomba, chukueni kadi zenyu. Ndio tuweze kuamua pamoja Kenya itaenda wapi. Tafadhali nawaomba, chukueni kadi zenyu kabla muda hujaisha. Jiandikishe sasa na uchukue uwezo mikononi mwako. Njoo ujiandikishe sasa kwa mwanzo mpya na kadi mpya ya kupigia kura. Your vote, your future.